Hello, Yambi. Where yo? Uko wapi buwana? Niko. Uko home na sinki yako na bati buwana. Mademu wako. Mademu wako, wako. Ya, wa mago tukuri penya penyo, makeko wako. Haya, mbao, mbao, mbao. Bwana, we kuja buwana, kuja, kuja. Razi. Don't want peace. My face, like I could have killed a lot of people. It's off! It's off! God have mercy! It's off! Kama kawa ni maform zitajipa sema wapi kuna shika kasavera ama kuivaneza. A few moments later. Go and ask your grandfather. Ngoja, niko na bike, niko na bike bwana. Si ngoje. Magina, gini.